ndugu Jovin. Kuna baadhi ya mambo ambayo ametoa maelezo ndugu Tom Wolf, lakini wacha niji nisikie kwa upande wa InfoTrack. Kwa nini huwa tunajikuta katika mazingira ambayo wakati fulani mnatoa matokeo na hasa kipindi cha nyuma kabla ya sheria ile ya mwaka 2012, lakini ikifika siku ya siku unakuta yule ambaye alikuwa anaonekana kama anaburuza buruza mkia ndiye amekuja juu, nini huwa kinatokea? Asante sana. Wakati unapofanya kura ya maoni, hayo maoni sisi wenyewe utoa zile tahadhari, disclaimer, ya kwamba yanaweza yabadilika. Mambo yanaweza badilika, ndiyo sasa zile matokeo ambayo yanatokelezea wakati watu wamepiga kura yasiwe kama zile ya kura ya maoni. Kwa sababu vitu nyingi tu badilika, tuseme wagombea fulani wameona sehemu zile wako chini na wametia bidii katika hiyo sehemu. Sasa hawezi, ile siku sasa ina depend na zile uhamasisho ambao imefanywa na baadhi ya mirengo ya wanasiasa, kuhamasisha tu baadhi ya watu watoke kwa wingi waende wapige kura. Kwa sababu utaangalia katika hiyo sheria ambayo umetaja, imepatia zile cutout, hawezi ukafanya utafiti tuseme kama siku tano ama wiki moja. Niseme kama kampuni yetu ya InfoTrack, hatuwezi tukafanya utafiti wiki moja kabla uchaguzi mkuu. Na wiki, wanasiasa watakuambia siku moja tu ama muda tu ni sari moja, inaweza ikakuja ikabadilisha maoni ya watu. Tuseme fulani alikuwa naunga mirengo fulani kwa wakati huu, na kesho ni uchaguzi na amehama. Unajua atakuwa amehama na watu wake. Sasa hivyo ndio ufanya pengine matokeo yasiwe yale ambayo tunayatoa. Kwa sababu kuna zile tuseme kama kuna ile wakati tulikuwa tunafanya referendum. Tulitoa maoni ambayo ilikuwa ya kisahihi. Hivyo kumaanisha kwamba yale matokeo ambayo tulikuwa tunatabiri ndio ikija ikawa wakati sasa tume ya uchaguzi ilitangaza matokeo ya kura ya maoni. Kwa sababu ulikuwa unaona upande zote zilikuwa sawa. Na pengine kuna upande haikutia bidii zaidi ili iweze ikapindua zile jedwali ambayo tulikuwa nayo. Prof, wengi wanajiuliza kuna umuhimu gani wa kufanya kura ya maoni? Kwa nini tusikae tukasubiri uchaguzi ukafanyika, atakayeshinda ashinde, atakayeshindwa akafunge virago wakati ukie mbele? Nafikiri, asante sana mwanzo kwa nifari yangu kila wakati. Asante. Nafikiri kura ya maoni, kama anavyoeleza ndugu yangu, ni muhimu. Kwanza kwa sababu inatupa taswira fulani, wakati fulani maalum. Kwamba wakati huu tunapozungumza kama ile ya ndugu Wolf, jana huu ndio, hii ndio taswira iliyopo kuhusiana na siasa ya Kenya. Tatizo lililopo kwamba ingawa hii ni sayansi, na sayansi ina taratibu zake. Na nafikiri wanaofanya kazi hii wanafanya kwa kufuata taratibu zilizopo. Tatizo lililopo ni kwa wale ambao hawafuati taratibu za kisayansi zilizopo. Hawa nafikiri ndio ambao wanapaka tope wale ambao ni wataalamu na wanafanya kazi hiyo kisayansi inavyopaswa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, lakini je, taratibu zilizowekwa kama sheria iliyowekwa inafuatwa? Ndakwambia kwamba haifuatwi, kwa sababu utaona kwamba wakati mwingi kuna na kura za maoni ambazo zinatolewa, wakati mwingine hata hazitolewi kwenye runinga, lakini zinatoa na tunaziona kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi, vijana na wengineo, hata sisi tuko kwenye mitandao hii. Kwa hiyo tukiona tunaanza kuwa na maoni au taswira tofauti kuhusiana na uhalisi uliopo, ambao kwa hakika data hiyo huwa imeborongwa kwa namna fulani, kwa sababu imelipiwa na wanasiasa fulani kulete taswira hiyo ya kuwapiga jeki kwamba wako mbele, na ukweli uliopo ni kwamba labda wako nyuma zaidi. Kwa hiyo tofauti iliyopo ni kwamba kuna sayansi ya kura ya maoni ambayo inafaa kufuata taratibu zilizopo na inafaa kutuonyesha kile kinachoendelea. Ni kama utafiti wowote ule kuhusiana na magonjwa, kuhusiana na masuala ya kijamii kwa kawaida. Lakini sasa tatizo la siasa ilivyo ni kwamba kuna uongo mwingi, kuna uborongaji mwingi, kuna data za uongo, na kwa sababu hiyo sasa zinatiliwa shaka. Maana yake hakuna anayejua, je,
hii ndio kweli au hii ndio uongo. Naam. Wacha nikuulize tu swali la kizushi prof. Naam. Wewe mwenyewe ni msomi, unaamini kura za maoni? Ndio nimesema kwamba naamini kwa sababu ni sayansi. Lakini wale wanaoboronga ndio wanaoharibu kila kitu. Sasa ni vipi Mkenya ambaye anatutazama kule nje atajua kwamba hii ni data ambayo imefanywa kisayansi na inaweza ikaaminika, na kwamba kwa upande huu mwingine wa kushoto haya ni mambo tu yamepikwa na kusukwa? Nafikiri swali unaloniuliza ni swali muhimu, lakini tukumbuke kwamba hata kwenye usomi au kwenye shule zetu, wakati mwingine unasikia kuna wakati watu wanasema mitihani hii kaibiwa. Lakini mitihani kuibiwa haitilii shaka kwamba wanafunzi wetu wataendelea kuendelea shuleni na kwamba tutaamini matokeo yanayotoka, ingawa tunajua kwamba asilimia fulani ya matokeo haya baadhi yao kuna wale ambao wamedanganya. Kwa hivyo tutaendelea kuamini, lakini kutilia shaka kwamba baadhi yao mpaka wakati ambapo tutashikilia sheria hiyo na utekelezaji wake uwepo, ndipo ambapo tutasema kwamba imeondolewa ile tashwishi ambayo tunayo ya wale ambao wanaboronga. Kwa mfano wa pili, sheria zetu tulio na tumekuwa hapa nawe na wachanganuzi wengine tukisema kwamba sheria ni msimeno, ipo, lakini mbona tunaona kwamba wakati mwingine sheria inawabeua wengine, inawasaidia wengine? Sheria za Kenya na katiba ipo, lakini tunasema kwamba mbona kesi hii imekaa miaka 10, mbona kesi hii imekaa miaka 20 na haki haijatendwa, lakini taasisi zipo na azionekani kwamba wakati mwingine tunasema hata wale ambao hawajakwenda skuli ya kusoma sheria zetu, tunasema kwamba hii hata kama mimi sijasoma kidogo ni makosa. Lakini unaona hakimu amesema kwamba hakuna makosa. Anakuambia kwamba kulingana na ushahidi uliotolewa na si tatizo lake, tatizo lilopo ni kwa yule mchunguzi ambaye alileta utafiti huu ama alileta ushahidi, hakulete vizuri au kulikuwa hata na hongo kama hii tunayozungumzia kwenye data, akaboronga au kuharibu taratibu, ikamfanya yule hakimu kufanya nini? Kuchukua uamuzi ambao kidogo tunauona si mzuri. Kwa hiyo nafikiri ni taratibu zetu, tuendelee pamoja na kwamba tuna sheria sasa, tuendelee kuhakikisha kwamba inatekelezwa vizuri ili ile sayansi isiharibike machoni mwa watu wa kawaida.